Sasa mbona unatema mwanangu eh? Taponaje sasa kwa staili hiyo baba? Hebu kula tamu basi mwanangu. Kula tamu nikupe chips. Si unapenda chichi wewe? Eh? Haya kula mwanangu. Kula. Ewa. Twende malizia ya mwisho hii kidogo mwanangu. Swadata. Sasa baba, twende ukalale sasa mwanangu. Leo umenifurahisha sana. Twende sasa ukalale babangu. Kienda sawa namna hii. Jasili mkakamavu, Jasili ni shupavu, Jasili mkakamavu, Jasili Jasili mkakamavu, Jasili ni shupavu, Jasili mkakamavu, Jasili. Masofu. Bwana mimi na wapi? Haya. Mungu akutangulie uendako. Okay. Ila hujatuachia la kula bado. Najua wao ni wajibu wangu. Ukiona mtu kimya ujue naye hana kitu. Sawa? Pole mume wangu. Siku hazifanani. Haya. Hujatuachia matumizi. Nimeshakwambia huo ni wajibu wangu. Ukiniona kimya tambua na mimi sina kitu. Alafu na wewe jiongeze. Mwanamke gani unakaa kama golikipa bwana unangoja mpira kudaka? Yaani umekaa tu. Andazi ubajetiwe, kitumbua ubajetiwe. Wewe mtu aina gani bwana? Sasa wote tuende kazini. Tutaendelea kisini kazini. Kwa hiyo hapo ushakuwa house boy sasa kule ya Jasili. Hangaika sasa. Ni maana unataka kuchoma vitumbua uweze. Baki basi nyumbani mimi niende katafute hela. Haya. Tafika hiyo tena mwenyewe. Shika basi. Hiyo ndio nilokuwa nayo. Maisha. Na wewe changamka. So, vipi bwana? Safi mzima. Fadha yupo hapa. Sawa. Sofia. Marhaba mwanangu. Vipi? Safi. Baba ukiwa kazini unachafuka. Ndio kuwajibika huko mwanangu. Kwa hiyo hii ni kawaida ukiwa kazini. Ila na wewe ukikuwa utaona tu. Haya baba, lakini mimi nimekuja hapa njia na nyuma. Njia inauma? Kwa hiyo unahitaji kula nini? Nataka nile chips kuku. Wewe tena chips kuku. Ya bwana. Sasa hii 5,000 hii. Tafuta chochote unachopenda kula kale mwanangu. Asante baba. Asante pia na wewe. Nakupenda babangu. Mwanangu, hata mimi pia nakupenda sana Sofia. Sofia, wewe ndo kila kitu kwangu. Wewe ndo kipenzi changu. Wewe ndo mzishi wangu. Yaani wewe ndio mimi tegemezi langu. Na ndio maana unakuta nafanya kila iwezekanavyo ili mradi nikuridhishe mwanangu Sofia. Nafurahi kusikia hiyo babangu. Sawa. Haya mwanangu, ila kikubwa kuwa makini sana. Huyu Jasiri shujaa, Jasiri the hero. Nampenda mwanangu, katoka kuoga, anapaka mafuta. Apendeze mwanangu, apendeze huyu jamani, mwanangu
baba yangu huyu, yeye ni mkombozi. Baba oga. Mama. Umetoka wapi sasa hivi? Ndoa kazini kwa baba. Nimetoka kazini kwa baba. Yaani wewe tokea muda ule mimi ninakutuma uniletee hapa vitu ndio sasa hizi unaniambia umetoka kwa baba yako. Hiyo tabia ya kwenda kwa baba yako kazini kwa baba yako imeanza lini? Bali mimi ndoka kazini kwa baba. Naomba hiyo tabia iwe mwanzo na mwisho. Wewe hujui vile vitu ambavyo mimi nimekutuma nina umuhimu navyo gani hapa nyumbani? Hebu kwenda ndani huko, kale chakula chako iko ndani huko. Mimi nimeshiba. Unaona sasa tabia yako hiyo? Napika mavyakula mengi ule, mimi nimeshiba. Nimeshiba mimi nimekuwa kwa baba. Hebu toka huko. Na leo nitakukomesha wewe mtoto ili ukome hiyo tabia yako mbaya. Sana paka wateja. Ani gogo ya. Bosito ya kabisa. Ya kabisa ya kutoka kwa. Ani unataka na sana leo. Mesogopi. Bana leo kwa yangu. Ndio kingo leo. Seko sere. Wala seriani. Babu kabisa nafuga nyau tu mtaani. Hapo kile. Imani kwangu. Chakera. Ndio sio kweli. Sababu kwa zamani nashangaa. Wala msiba gani? Kafa paka. Sasa ndio kuzika. Wanda yake kuzika nyau. Fungua. Babu. Au fungua wala. Wewe kama umesaidia watu kununua. Kwa mlango tunazauliana sana. Bwana fikiri na bwana. Ani Afrika sehemu. Hebu njoo fungua mlango bwana. Ndio. Unalinga sana, si ndio? Wapi kama msaidia mjengo? Wewe vipi bwana? Linga kabisa. Yaani wewe una yaani kama vile ule refa alochezesha ile mechi ya Simba na Marekani. Yaani kampa kadi nyekundu Kagoma. Haya, kule naye Chalinze kampa nani? Aliliki nyuma goli. Yaani yule sawa na Israeli mtoa roho. Yaani Israeli mimi ningemjua wala mimi ningeenda kumshitaki kasi. Kwa sababu nini? Kuna watu wanakitimamu wanasaidia familia wananchi, eti anawaua. Au kuna mijitu mingine. Mume wangu, saizi unajua ni usiku saizi watu wamelala, unawapigia kelele. Kuna mijitu mundani haina faida yoyote. Eti anaiacha tu inakula. Wenye akili anawaua. Sasa Rusa anafaa kushtakiwa Israeli gani namna hii? Israeli anatoa roho za watu wenye akili anaiacha mizezeta isiyokuwa na faida humu ndani. Amana sasa kama msukule wako. Unaleta mbegu azielewe kula malaya tu. Unakuja unazaa mitoto ya ovyo. Mbavu kabisa wewe. Na hata iko siku mimi kama moja kutanimelichinja. Ingani. Hapa mtoto sofi peke yake sofi lingine. Nenda nichinja. Anatembea kujaja ule.
Jasiri. Jasiri, uko wapi mwanangu? Kumbe uko huko. Jasiri mwanangu, ndo kazi unaoifanya hii? Yaani unamchokoza babako na babako unamjua alivyomkorofi. Hapendi vitabu vyake mtu yoyote yule avichezee. Umesikia mwanangu? Hataki kabisa mtu achezee hivi vitabu mwanangu. Kwa nini lakini? Hebu acha. Acha bwana, mimi nitakupa kicha kwako. Acha bwana, Jasiri. Acha nitakupa kitabu chako. Wewe nawe unataka kumtafuta maneno baba yako. Ndio umekasirika mwanangu. Basi nisamee mwanangu, nisamee. Subiri wewe, chezea hii hapa. Naiona? Chezea hii hapa. Haya, inua hapo. Ewa. Endelea kuchezea hii. Hivi vitabu tumwekee baba na wewe nitakununulia kama hiki. Umesikia? Chezea. Chezea mwanangu. Jasiri wangu, usikasirike. Haya basi. Yaani hapa mbona nina deni, lazima tu nikanunue hiki. Haya. Umelizika Basi mwanangu, kesho nitakununulia kama hiki. Umesikia mwanangu? Haya mpenzi wangu, una shida gani? Mbona hauko sawa? Amna, maisha tu mpenzi. Kama chakula kipo jikoni. Au ushanimisi tayari? Kipenzi, sio kaida yako. Mimi sijakuzoea hivi. Yaani toka mchana na kuona kabisa hauko sawa. Hebu niambie, una shida gani babangu? Ni kweli mpenzi wangu. Kwa kifupi sina raha. Ni jambo la kimaisha tu mpenzi wangu. Hebu niambie bwana. Una shida gani mpenzi? Unajua ukweli masuala ya kifamilia, yani sina raha kabisa na familia. Yani najuta kwa nini Mwenyezi Mungu amenipa mtoto mlemavu. Yani amenipa mzigo ambaye usioweza kushuka kichwani. Na sijui utashuka lini. Yani mtoto unashindwa hata kumwelekeza kwa rafiki yako. Yani imekuwa shida. Pole sana mpenzi wangu. Watoto kama wao wanakera, tena wanauzi. Na ndio maana huwa wanasema zao mama za kukaa na wenzao. Pole. Unajua tatizo sio mimi, bali ni mke wangu. Kwa sababu mimi toka akiwa mdogo nilimwambia kwamba huyu mtoto tumpeleke kijijini. Au aidha basi tumtafutie sehemu ambayo anaweza kwenye vile vituo vya kulelewa. Lakini mke wangu ni mbishi, yani amemng'ang'ania toto toka utotoni mpaka sasa hivi linaota midevu liko nyumbani kwangu. Huyu mke wako naye ana moyo. Ningekuwa mimi kitambo toto kama ile nishalitupa. La kazi gani mimi kwanza? Babangu utanisamee, siwezi kulewa walemavu. Ndio Mama Sofia ni mbishi. Mama Sofia ni mbishi, ni kaling'ang'ania hilo taira lake. Kipenzi changu. Pole. Basi unakuwa na kazi ya kuzua mavi na mikojo kila siku. Hilo sijali, uko na Mwajuma. Hebu toka bwana wewe.
Baba. Naam. Baba. Nami Sofia kipenzi changu. Fanya kazi baba. Asante, pole naye mwanangu. Asante, karibu. Asante mwanangu. Sasa leo nimekuletea zile zawadi unazotakaga. Zawadi gani baba? Wewe una mwenyewe utaziona tu. Baba. Asante. Sawa kabisa. Vyote vya kwako hivi. Vyote vyako. Nakupenda sana mwanangu. Asante baba. Asante mwanangu. Wewe ndio tegemezi langu kwa kila kitu. Sofia, hebu weka vitabu. Hebu niache bwana wewe. Ulemavu nilona unanipa shida. Hata baba nile naye ananipa shida. Hata mengi nilonayo sithaminiki. Hata ndugu nilonao wananikimbia. Maumivu nilonayo Mungu anajua. Kama Manani amekupa mlemavu, shukuru Maulana. Kama Manani amekupa kichakavu, shukuru Maulana. Kama Manani amekupa kakamavu, shukuru.